let us just be friends. I'm okay with that. Oh, you can be friends. Eh? Yeah, just be friends. Kama atakuwa okay with it, hapo tu tutashirikiana. But mambo ya mapenzi hapana. Mambo ya mapenzi hapana. Hapana. Na labda Maria nikuulize, ushapata mwanamume mwingine? Sina haja. Hauna haja ya mwanamume mwingine? Hapana, mimi niko tu hata namwambia da sina haja na mwanaume. I can do without a man, kwani? You can live without a man, eh? Exactly. Now, mwanaume si option. Uenda hiyo ndio anaangalia mwanya hapa, anaona bado uko single, kwa hivyo anasema labda kujaribu tena aone kama mtarudiana. Akitaka nitafute, nitatafuta, but si sina wakati wa kutafuta. Hauna wakati wa kutafuta? Yeah, sina wakati wa kutafuta. Niko na wakati wa kumove on na maisha yangu bila mwanaume. Ondara, umesikia? Nimesikia. Umesikia, umeelewa na umeridhika? Ama bado na swali lingine kuuliza, kwa sababu huyu ndio Maria anaongea na wewe. Namsikia. Na ile moyo wangu wenyewe hautatulia juu. Sasa yenyewe nilikuwa nimemzoea vizuri. Tumetoka mbali naye. Sasa kufika mambo ya kufika mahali all of a sudden anze kuniambia eti ameniacha, hata kunielezea bila kunipea sababu yenyewe. Anashindwa yenyewe nifanyeje? Atirikwa tu majosi. Okay, Maria, kuna sababu ungependa kumwambia kwa nini mliachana ama ulimwacha? Nilimwambia kitambo. Anajua. Anajua, na sitaki kusema watu wasikie. Ni siri. Yeye anajua. Hiyo ni kitu tunajua mimi na yeye. Mpaka samrelatizi wake wanajua. Sasa si kitu ya kuongea ni public, please. Okay, sio kitu ya kuongea ni public. Hiyo tunaheshimu, eh? Yeah. Okay, haya, Bwana Ondara. Naam. Mimi nimekupatia nafasi, umeongea na Maria. Na ashakueleza msimamo wake. Kwa hivyo mimi nafikiri kwamba kazi yangu inaishia hapo. Ama namna gani? Wewe umejaribu kadri uwezo wako. Mimi tu sasa ninasema ni mkwaja Mungu. Mungu ndiye ataona mahali penye ataniweka. Mimi nikiangalia nye sijamkosea. Kama nimemkosea, nimemwomba msamaha basi. Turudiane, nikikosea tena labda ndio nichukulie watu wengine. Haya, mwambie maneno ya mwisho basi tukimalizia hii patanisho yenu. Mwambie maneno ya mwisho. My babe. Maria. Nakusikia. Maria. Nakusikia jamani, gani? Tafadhali nihurumie, turudiane haki ukweli. Sina mwingine mwenye anakufanana ukweli. Ukimaliza kuongea ukate simu, niko class tafadhali. Dia, nikikukosea ndio tena uone utanifanya nini. Okay. Hello. Haya, Maria. Pole sana tumekusumbua wakati uko class. Hebu mwambie maneno ya mwisho tukimalizia tafadhali. I wish you the best, Johnny.